Johnson Sakaja. Johnson Sakaja. Johnson Sakaja. Johnson Sakaja. Johnson Sakaja. Nakuita Maratano. This is what you're doing to our mothers. This is what you're doing to our sisters. Hello. Your time is coming. Kuta na mimi bro. Kuta na mimi. Nimewapata leo in the act. Leo nimewapata in the act. Leo nimewapata in the act. Chukua video. Toka. Wana mtoto wa mtu. Walai tena. Umaondi ni hiba tu. Yasi. Wana mtoto wa mtu. Wewe. Sakaja. Mama. Leo ni mwapata in the act. Leo ni mwapata in the act. Anasimamaje na amefaint. Hawezi simama. Mwache. Mwache. Ona, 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 ona. Ona macho yake. Unataka kufa. Huyu mama kikufa. Jameni. Wamemfanyia nini? Sasa baada ya hapo nimeona sura. Wangeita ambulance. Amemchapa. Ona, unaona, anashika tumbo. Vito shika mpaka akafeli. Si nilio wakisikia. Huyo mwingine hapo. Oh, unapeleka ngo wapi? Unapeleka ngo wapi? Kwenda kumua. Kwenda nyuma, kwenda nyuma kumua. Ndio pesa. Kwenda nyuma kumua. Sasa hata nikienda sasa atoke nyuma nyuma. Kwenda nyuma kumua. Kwenda nyuma kumua. Na wanaichia. Kwenda nyuma. Hai. Hii gari ni nani? Unasia gani? Lakini kwa nini mnatumianga force mingi hivyo? Wewe, kwa nini mnatumia force mingi wewe? Wewe unirekomendi niangalie. Kwa nini mnatumianga force mingi hivyo kwa Wakenya wana nini? Wewe unaitwa nani? Wewe. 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 Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Ken. Unaitwa Ken. Sema jina lako na. Sema. Haya sawa. Mbaya sana. Angalia tabia. Angalia yule. Ngoja. Angalia yule mwingine huko na kaka. Amefanywa nini? Wewe umefanyika nini? Wabakia kiwapo. Wamefeli. Ha? Ha? Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Sasa wamemwacha hapa kama amefeli. Wewe mwingine uko wapi? Wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Maria, Maria, Maria.